Zaidi ya huu ukimwachia anakuwa kila kitu na mkondo wa kubwa kule. Ina maana hapo hana meno au yapo? Nenda msogele mbele pale mbele. Ana meno. Msogele mbele hapo. Sasa kuna mnamshika. Ah, yeye sasa unamshika unamrusha tu. Ah, basi kuingia nimeongoza shati. Yaani kamera yangu. Yaani akikubana na kuparuka kabisa. Lakini hana nini madhara? Kweli ana meno yale. Ah, wote basi. Sasa madhara. Hapo tachukuaje kucha kwa tunakimbia hivi. Unashangaa. Naichukua video. Mchukue. Bora wewe mngemwachia kama hamna mteja, si hamna mlaji. Hamna mlaji kwani? Mlaji wewe mpunga. Ah, kama hamna mlaji si mwache. Wewe mngemwachia tu unapata thawabu wewe. Huyu si ndo mpunga huyu. Anenepe. Mngemwachia.